Para cinco minutos. Zojite. Noko akateta noko gwemboga haro. Wai guane. Tawalipa. Mimi. Takulipa pia. Ti shampoo. Ngo. Kama nini? Kwani. Shampoo. Kwani nini? Bua fifi obu. Kwani nini? Tamba siku. Onde está a limão? Naguani, na mata nem tu nem o azino, nem pet nem bem mara, bem mampozo, mas tembe. Mas tembe. Nem tembe. Anjev lu? Lu lah orang gue.
Ende kwa mwana mkaza ndoro na here kuni. Kaho. Kama mwana hame farnde nenda, andi tatanga kama mbire. Kama ambe, uzo wame chwa mwke kuni za magana mairi, andi enda kahali. Uzo baba, he. Nani nakata vena pangamini ya. Thank you.
asking. No way.
Ini kama ni mjoga kuleta kula liko leta. Cigar. Kogami ko nung hanso bozuri. Kogami. Isimegyo pa na siya. Thank you.
I am not going to have yet. So, I have not said. What do you think? What's up, sir?